siionei haya injili kwa sababu ni uwezo wa mungu uleta uokovu kwa kila aminie nimeubiri injili tangu mwaka elfu1980 ni takribani miaka arobaini sasa ujana wangu wote nimeutumia kwenye kuhubiri njili na sasa mimi ni mzee na sijajuta kuhubiri injili ila kitu ambacho sijafanya ni kukusumbua wewe mtazamaji unayenitizama nikikuomba sadaka hebu naomba uniruhusu nifanye hivyo uzeeni sadaka ninayo kuomba siyo ya chakula namshukuru mungu chakula ninapata sadaka ninayokuomba siyo ya kununua nguo namshukuru mungu nguo ninazo sadaka ninayo kuomba sio ya kujenga nyumba namshukuru mungu pakulala ninapo sadaka ninayokuomba pia sio ya kununua shamba shamba ninalo sadaka ninayokuomba ni ya kuhubiri injili uniwezeshe mimi kwenda vijijini mahali ambapo wale wapelekea injili hawana uwezo wa kugaramia hiyo injili garamia kwa maana gani kwa maana ya kuweka kagari kangu mafuta nibebe vyombo niende navyo vijijini nihubiri njili leo naongozwa kabisa na roho mtakatifu nizungumze na wewe na wewe ukisikia mzigo huo kama ninavyohusikia bazi patna na mimi ili tuhubiri injili pamoja Utapatana na mimi kwa njia ya kutoa sadaka na mimi nitumie sadaka hiyo kupeleka injili vijijini mimi unayeniona hapa ni mwinjilisti mzuri sana sipendi kujisifu lakini kazi zangu hata uimbaji wangu najieleza wenyewe nyimbo kama uzuni roni mimi simbi nalia namlilia marebo amekata kuokoka lizoimba ni nyingi nikimuonya marebo bado waja badilika sasa siimbi nalia wimbo huu niliimba kutoka moyoni kwa sababu ya uzuni niliyo nayo kwa sababu ya wenye dhambi ambao hawajatubu dhambi zao kwa sababu hawajasikia injiri wengi wako vijijini kwa hiyo ningependa unisaidie wewe sasa uniwezeshe kwenda kuhubiri injili ili ikiwezekana nifanye mikutano ya kila wakati badala ya kungojea tu mialiko nialikwe mahali ndipo niende sasa nitakuwa najipeleka na anayenipeleka niwewe ukiamua kuniwezesha ni kweli kanuni hii ya kupelekwa na maombi haya ya kuomba sadaka genuinely bila kutumia mbinu yoyote fiche kukuambia kanyaga labda mafuta ama kukuambia toa baada ya mwezi mmoja utapata kile ambacho umetoa kukueleza tu kwamba ninahitaji kupeleka injiri na wewe ambaye ni mwenzangu uliyeamini kama mimi na una mwito huo wa kuhubiri injili lakini huwezi kwenda basi nitume kwa kutumia pesa zako mimi niende vijijini nikahubiri injili gari tayari ninayo vyombo ninavyo labda vikiisha viki nitakwambia kwa hiyo sasa hivi nachotaka tu niwezeshwe niweke hiyo gari mafuta nibebe vyombo niende vijijini nihubiri njili niwe na mahali pakulala na chakula kidogo nile kwa siku hizo nitakazohubiri huko kijijini nikimaliza ntarudi na ripoti utakuwa unaiona leo nimeenda hapa nimehubiri injili utaiona tu hapa hapa kwenye mitandao ya kijamii mungu akubariki kama ungependa kupatina na mimi nina namba mbili za wewe kuwasilisha hiyo sadaka yako namba moja ni ya tanzania inaanza na plus yaani alama ya kujumlisha mbili, tano, tano saba sita sita 766 nane moja tatu tatu 8nambari ya kenya inaanza na alama ya kujumlisha mbili tano nne saba mbili mbili sita sufuri mbili nne nne tano namba hizo zote ukituma M-Pesa kama huko kenya ama huko tanzania itanifikia niweze kupeleka injili asante kwa kufanya hivyo kama mungu atakugusa na uone haya niliyokuambia ni maneno ya kweli basi fanya hivyo kwa hiari sitaki ni kuahidi mbingu hapa duniani sitaki ni kuahidi kwamba baada ya wewe kutoa mwezi miwili ikiisha utakuwa unaendesha gari hapana kwa hiari yako bila kushawishiwa na chochote mungu anajua jinsi atakavyokubariki lakini toa kwa sababu umebarikiwa tayari usitoe kama njia ya kumhonga mungu akubariki hapana toa kutoka yale ambayo mungu amekubariki mpaka sasa hivi ubarikiwe sana ni mimi mchungaji faustin munishi tuombe baba katika jina la yesu kristo tazama nimetoa wito kwa watu wako waniwezeshe kupeleka injiri vijijini ninaomba ukamguse baba huyu mama huyu kijana huyu ili akaniwezeshe kupeleka neno lako vijijini na wiwa kupeleka neno lako vijijini kule ambako wengi hawawezi kutoa ili tuwafikie kwa injili basi wale ambao umewabariki tayari bwana ukawaguse ili watoe katika vile ulivyowabariki navyo ili nikapeleke neno lako katika vijiji asante kwa sababu nimekuomba nikiamini katika jina la yesu kristo kwamba utakuwa nao wote wale watakaofanya hivyo katika jina la baba na mwana na la roho mtakatifu amen neno lila mungu linasema watahubirije wasipopelekwa wahubiri tupo mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache basi hawa watendakazi lazima watumwe na mungu huyu huyu ambaye ametutuma ndiye atakaye kugusa hapo ulipo akwambie huyu mtumishi anahitaji kupelekwa wapi vijijini kufanya nini kuhubiri neno la mungu ili wengi watubu dhambi zao wazaliwe mara ya pili majina yao yafutwe kwenye kitabu cha hukumu yaandikwa kwenye kitabu cha uzima amen